utotoni. Usipotembea utabebwa mgongoni. 255 champion boy nite bwana Samata. Ages za Yanga. Kocha mambo vipi bwana? Mmejiandaje na game ya leo? Tuko safi tu. Jamani let's try leo wakupatika viwanja vya Pretoria. Hapa tuko soni hili. Soni hili bwana. Leo tunapiga game ya Simba na Yanga. Hizi mechi tumezikuwa tukizifanya kwa miaka 6. Ndio. Unaona kocha, mmejiandaje kama Simba? Mmejiandaa safi sana. Tunaunguruma tu. Mna wachezaji wengi kuliko Yanga. Nyie vipi? Sana sana. Mmejipendelea au imekuwaje? Siku zote wewe sisi tuna discipline. Mna vyeo hela kidogo na. Tuko serious wa KMGM. Huu ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania na ni kocha wa Simba. Yaani ndio maana ukisikia Yanga imefungwa kwa sababu na mchezaji wa Simba, Simba. Na mchezaji wa Simba. Mkiona Yanga imefungwa ni kwa sababu ya vitu vingi. Mimi nani mjue? Kwa hiyo kocha tutakuwa tukiendelea kukuhoji taratibu taratibu kadri ya game inavyoenda. Wachezaji wako hali zao ziko vipi? Wako safi mnakula 2 dakika 10 za kwanza. Sawa, asante sana. Hii mechi tunajiandaje? Ah, nafikiri ni mechi kwanza. Simba inashindwa. Do or die. Namba ni moja. Namba ni moja captain hapa. Huyu bwana anaitwa Fatai. Fatai mambo vipi? Naam, mambo fresh mwanangu. Habari ya leo? Habari ya leo. Umejiandaaje na game? Umejiandaa kama vile Masana tuwinda sisi Simba tunamtafuna yeye Masai leo. Tuzo leo utakuwa mzuri. On paper inaonekana kama vile Simba wana timu ngumu zaidi, timu nzuri zaidi lakini mpira utabiriki. Ni mpira unadunda kama unavyosema. Kwa hiyo tunachotaka kuona ni wachezaji wakienjoy mchezo mzuri na watu wakifurahia. Yeah, that's the main purpose ya kukutana leo. Kwa tumekuja hapa na passion, tumekuja hapa na purpose. Now we have every reason to believe that we are going home victoriously. See the club right there? Belong to us. Siku na hilo hapa imetumeta. Anaitwa Manambi. Ndio anaenda kununua. Yaani hata fikiri timu ya Yanga haijui inajenga sijui. Unaona? Tukachukua game slow. Tuchukue kama ni game competitive. First 10 minutes we go all out. Ukichoka unarudi, au sio? Okay. Dakika 10 sasa. All day. Jambo moja kuwapiga bao Yanga. Tegemea leo Yanga anashinda leo. Usikia Simba utapata tabu sana. Utashinda. Yuo hata sina kuulizwa. Subiri baada ya mechi tutaongea zaidi. Oya, oya Hazamwe. Mlete. Haya. Hamna kitu atajiona. Tutashuhudia sha. Safi kabisa. Yanga tunashinda leo kama kawaida. Okay.
Kenya au sio? Ani? Ani vipi bwana? Mbona kunyaka leo bwana? Sio kuja kunyakia sisi bwana. Goli, dano na pia. Mambo yuko na kwenda bwana Lami Hamisi? Haya. Kubaliana. Mpaka tunasikia ni kipenga kile cha mwisho. Cha mwisho. Sawa. Hapo ndio. Tusubiri. No, Yanga. Yanga is winning. What's wrong with you? Let's go Simba! Let's go Simba! I'm sorry, but you twende Simba! Twende Simba! Twende Simba! Can you win it? Sogea. Kidogo. Ndio kwanza ninatafuta. Mungu atanijalia. Wanaume msikate tamaa. Teja vipi? Mambo yanakwenda bwana. Mambo yanakwenda. Sawa sawa. Naongeza dakika. Haya. Bila wish basi ushinda. Haijawahi kutokea Simba kufungwa. Fegi sai. Naitwa Kandoro Meneja. Sikiza utao.
kidogo msimbadilije kidogo nipigane stretch mwanangu aibu mstazo chebe huyu simba huyu simba anajia kaya yangu sometimes tunajua mama mama unambiwa kama kawaida kama mashine wewe jamaa meneja kandoro sikia jamaa hii kwa niaba ya sherehe kwa baadhi ya mjini sifa mwanaume wewe ukitaka pesa nenda kwa manji kama unataka pesa baleza yungo unaambiwa bora upe mpira wengine ufike funda hapo msidomo na ufike tunaanza upya manake ukiingia huko tambo kwa timu yanga ukiingia huko timu simba timu kiba na timu da na timu da uko katikati katikati shida ta support mama mashine oh mwana ume mashine nataka nione washabiki wa simba uyanga naanza na simba sasa nione au sio kichuruya nyingi hizo mabuga mama kichuruya kiboko ya mabuga kiboko ya oh kichuruya kiboko ya piga mabuga kiboko naona simba melala ngoja nikwende kwa dio pizza sasa kuna injury time kuna injury time kuna injury time vile vile time ya kusimamishwa kota hivyo yanga wamecheza hongera vizuri sana na yanga ni timu yangu na mimi ndo kocha wao na simba timu yangu vile vile hasa katika ile kuweka timu vizuri ndio tumeweka yanga na simba lakini timu ile ile na wachezaji wangu wazuri vile vile hongera kwa timu yangu vile vile ya yanga yani kwa kiswahili anasemaje kwamba yeye ni rais wa wote hana ubaguzi Okay. Simba wake. Lakini leo hapo hivyo twende. Mwanaume kichwa cha familia. Mwanaume. Sifa mwanaume. Mwanaume. Yaani yo. Yaani bora ufe goli liingie. Alimwona mtu kabla hajapaza mpira. Mimi niwaambia bwana hizi timu zangu mbili zote. Mimi na kocha wao wa Taifa Stars. Alafu nikawachangua nichague timu yangu ya first 11. Umekwasha kuchagua. Usijakusia timu zote za mbili. Wangu nilichoona leo tunao. Ngoja hapa kuna nani hapa? Na hii Tanzania Community Cup Canada. Wabili uichukue yote. Haya coach. Ya sikilize ngoja. Oya, tazama naongea. Tunataka timu zetu wewe uongea kabla hujaomba. Kusha kwa watu wazima. Sasa mtu mzima hebu hebu njia dua au toa. Hiyo. Subiri. Subiri zetu. Subiri bwana. Huyu ndio mzee wetu bwana. Huyu bwana mzee wetu kwenye mazoezi ya kosi. Huyu every weekend Sunday asubuhi ashafika pale ku support team ya Taifa Stars. Tafadha tupe na saa zako. Ya mama. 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 Ya mama.
Lakini wote ni ndugu au sio bwana? Na kwa kweli tumefurahi sana kila watu wameshow up, kulikuwa kuna reserve, kulikuwa kuna washangiliaji, kwa hiyo kwa kweli tunaomba hii endelee kabisa hata mwakani Yanga mshow up. Asante sana. Congratulations. Tumpate na sawa sawa refa. Tunataka hapa kidogo pia tumuoneshe, tumuulize refa wetu ilikuwaje leo mpira wa leo. Labda watu walikuwa tu kwa tu. Wakamkosa kosa. Display ilikuwaje? Wachezaji wote wa Yanga na Simba, mimi japokuwa nasema kwamba nina upande wa Yanga kidogo lakini uongo. Leo nilikuwa fair play. Kwa hivyo tuwafurahie Yanga na mchezaji wa kulipwa na faul, jamani wacheni. Wacheni kuumizana. Yote nilikuwa naziona lakini punguzeni. Asanteni sana. Hongera kwa wale walioshinda. Perfect. Yanga hoye. Sasa hivi nataka kumkaribisha bwana ambaye kapteni wetu Taifa Stars na mchezaji leo tumempa, yeye ndo alikuwa kocha ambaye wa Yanga ndio kocha mshindi. Shabani Amiri. Manara, nyumbani tunaanza upya. Nakwambia kabisa tunaanza upya. Yanga leo ilikuwa sio mchezo jamani.
Kwanza tumefika on time most of us na tumefurahia yani game tuloipiga. Kweli Simba wamejitahidi, tuwape pongezi pia. Simba amecheza vizuri. Sema ukweli amecheza vizuri. Ila Yanga amecheza vizuri zaidi. Na Yanga walikuwa wanaweza kufunga. Hiko ndo kikubwa. Kwa hiyo namkabidhi Manambi huyu meneja wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Star Toronto na pia Simba damu. Kiwango alichoonyesha Yanga leo si cha kawaida. Yaani amenipa moyo. Nadhani sasa hivi tunaweza kuchagua timu ya taifa. Tukaita mechi na Ghana kabla mwaka haujaisha kama inawezekana kwa sababu Ghana mambo yake. Perfect. Kiwango alichoonyesha leo ni cha hali ya juu sana. Tuko kidogo mapenzi na kuongeza wote Yanga na kuweza kucheza mambo mengine kwingi Simba kabla ya mechi ndio. Sababu na wao. Wanje tupanda kama leo ushindi. Kiwango over kwa mchezo uwanjani dakika 90. Kiwango alichoonyesha Yanga ni cha hali ya juu kwa hiyo ongereni sana. Mimi sinaacha. Hongera sana, hongera sana kwa Yanga, nimefurahi sana. Na kwa kuanzia leo wamenipatia pia nafasi kubwa. Waona vijana wapi waliokuja leo ambao natarajia wawe kila wiki wawe na sisi na wawe Taifa Stars. Hongera Yanga! Hongera Yanga! Wanamuita sauti basi. Sasa mchito huyu alije mbisho. Yanga! Leo Simba tumezamini kule wakale bure Yanga Yanga leo ndo mimi manager. Ndo mimi manager leo wa Baba Q na zamini kule Makerere Betubu leo sikutika Manara tunaanza upya. Just for you.
Basi gani bwana? Wamekataa basi lao ndio hili hapo bwana. Ngoja nichukue. Bani ya Simba.